hajawahi kwa kazi rahisi. Wewe chukuliaje? Sina la kusema. Sina la kusema. Hello? Kwa nini nimekupigia simu? Hivi? Mimi sifai kukupigia simu. Sikiza. Sitaki unipigie simu muda kama huu, sitaki. Mimi nitakupigia manake wewe ni mume wangu. Na nina haki ya kukupigia manake mimi ni mkeo na nitaendelea kuwa mkeo bado. Hakuna mahali tuliandikishana ati mimi na yeye tumeachana Jackson. Nini? Na nimekusha kwambia. Sipendi. No. Nisikilize. Mimi ndo Subira. Na mimi ni mkeo, kufa kuzikana. Hii dunia igeuke ipinduke. Ni mimi na wewe. Upo. Ah. Nataka tuonane. Nina mazungumzo marefu na wewe. Wapi? Tupatane kituo cha reli cha zamani. Utanipata hapo. Sitaki maswali, Jackson. Please. Subira. Nakusumbua kwa simu. Ni nani? Huyu ambaye anakusumbua kwenye hii simu nani? Jack. Ya nini huu? Wow. Nilikuwa nafikiria utakuja. Sababu? Jackson. Ebu nielezee ulichoniitia Subira, nini? Wewe unajua kwanza, wewe ni mpenzi wangu. Na hakuna lolote wala chochote. Leza futa hilo. Subira, shairi lako mimi limenichokesha. Kila saa tu mapenzi. Umenitia kitu gani hapa? Jackson.
Hivyo ujui kama mimi ni mkeo? Umesahau hilo? Na kwa taarifa yako acha nikwambie. Lile fridge nalitaka. Tena nalitaka bila hela, nalitaka bure unipatie ile fridge. Lakini utakueleza mambo mara ngapi? Mimi sitaki kujua. Pale vile vitu ni vya biashara. Na kile ikitoka ni lazima kuwe na pesa. Pesa nitatoa wapi? Pesa utatoa kwenye ulitoa za kununua zile vitu. Umesikia? Alafu istoshe. Kuanzia sasa wewe ni mume wangu. Babake Brighton. Lazima uwe wangu na lazima ufanye kile ninachokitaka. Hebu ngoja. Na lazima tuishi pamoja kama mume na mke. Upende ukatae. Subira sikiza. Mapenzi jambo la kwanza yalazimishwi. Alafu mimi na wewe sioni kama tutaishi pamoja. Nikwambie kitu kimoja. Mapenzi yalazimishwi baba kwingine Jackson, lakini kwa Subira mapenzi ulazimishwa. Na utanipenda utake usitake. Na kwa taarifa yako Jackson, kitu kimoja kama hujatambua. Najua kila kitu kuhusu wewe na yule cheupe chako. Umesikia? Na nadhani hukuwaelezea kuwa mimi ni nani. Hukumuelezea kuhusu Subira. Yeye hamjui Subira ni nani, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, utarudiana na mimi na utanipa friji ama la? Na kama hautofanya hivyo Jackson, mimi mwenyewe Subira nitamtafuta na nitamuelezea kila kitu kuhusu mimi na wewe. Na nitamwambia kuwa mimi ndo mke halali wako Jackson. Sasa yeke kichwani kwako. Don't worry baby, I got you.